kukauka na Sasa nilikuwa nakwambia una cheki. Ah bro si mtu wa Nduthi ndio huyo. Hapo na Nduthi pepe kushinda tunaweza mguu. Karibu customer, karibu customer. Aje bro. Poa. Unatupeleka rounda na pesa ngapi? Tuko na mbio yetu. Juu manzi. Rounda gani? Ile rounda hii moja hapo hiyo najua tu. Hii inakuanga for so. Foso kwani bro natupeba ufala nini? Foso bro ni maltuweza na mguu aliku step tushafi. Ah msiongei. Washabi nyinyi mnaona hiyo kwa nami buda. Ndiye kuna mimi kwa juu lakini legeza kamba bro. Aja ukua bro natukazia bei. Saa dunini ma bro simfanya birichwani basi. Ya jirichwani ngubi. Pane hati bro. Kwani mkona ngapi? Pane hivi joni bazenga wacha tukupate tuchueza. Tuchwani ya. Yeah. Lakini mnanifinya ma bro manze. Tuchwani kwa sawa bro. Tuchwani hapa hivi bro hapa hivi. Kwa mbili tatu tunusha fika. Tuchwani bro menifinya. Yesi hezi wanda. Hakuna jo. Iyo tuchwani. Tuchwani na hiyo kwa nami buda. Tuchwani ndo kona. Masi tuchwani kwa mbili tu bro. Wezi sana apeleka hapo itatumia mafuta ya wanchwani. Nikule so. Na so mini mandazi tu. Sai ni gana. Kwa hivyo mwere mi. Tuende mgu bro. Tumefanyaje. Bo, pana Nduthi tuende tu. Wacha tutakujenga tujue ni boys mwenzetu. Birichwani. Lakini ujue hiyo birichwani tumekupatia lakini unatupeleka na daka mbexe. Haina ngori. Usitukanishe kwa roho ni kaliongo. Apo mabro ndaka moja tufi? Izani niro, diro dina kwa nambaya sana. Twende bro. Walai bro hii Nduthi nika inazima ma. Ebu niko confirm, ebu niko confirm. Twende manze jo manze, time jo. Tulieni daka moja manze. Walai hii meisha gede. Ati? Meisha mafuta bro. Ati meisha mafuta? Yeah, leta nizo dozen niende mafuta. Ayo ni gani. Ujama uno. Nitaka moja tu hapa chini. Petro station niko hapa hivi. Bro wachi hizo ufala zako bro ewe. Yani tunakulipa bro tubebe ufala balo tubebe na Nduthi. Zi bro, petro station niko hapa hivi. Hata ndio hii chupa hapa. Tunaendea sahi mafuta. Hizo ndio vizinya ziwezekani bro. Wefanya aje. Daka moja tu bro. Hapana. Uko wadai kufanya kazi siunge tuwa. Sini mabeba kutoka huko bro. Daka moja niende mafuta nirudi. Fanya aje. Tunakungoja hapi viende mafuta. Sasi mlete hizo do niende mafuta. Hakuna kinyo tunaza kujia. Kwa mima kumefika ndo tukumia. Nishikia kwanza hapa. Nishikia kwanza hapa nipige stand. Nishikia hapa kwanza nipige stand. Mazuna tuwistia. Sasi mlipate hizo do niende mafuta. Hakuna do we ende ya mafuta. Hakuna penye kwa mine ya do bro. We fanya hivi ende ya mafuta. Sina do. Nada hizo do zenu ndio nikamuna mafuta. Ujo tufikisha tukulipia. Jo! Ujo tufikisha? Sasi mwache niende mafuta ni wafikishe. We kimbilesa baada ya kazi. Ende ya mafuta tu. Bro. Tunakungoja hapa basi. Ndusha kaa tunakungoja. Ende ya mafuta. Ndajua aje kama mna ningoja. Sindo hii tunakungoja? Hapa tu. Mta ningoja. Tunakungoja hapa hivi bro. Saa basi. Acha nikaamba si saa. Saa mbona nina kifungu tena. Saa misi wajui. Sinduthi ni yangu. Acha nikaam saa. Saa kimbile mafuta bro. Saa acha nikaam. Bro manze. Hii ujama ametuangusha manze. Sasa ametuangusha hapa. Saa ametuacha na Nduthi yake ina kifungua. Jo. Fanya aje sasa. Please tuko tufike na 3 seconds. Alafu ni chwani hadi ni 50 bob bro. Uko amesema ni. Jo manze watu wa Nduthi sometimes wanaangushanga watu wengine. Sijui mbona jo. Tufanye hivi sasa bro. Avua sana. Uko poa? Mnaweza nifikisha na huko Huruma. Huruma? Hapa tu. Huruma ina shida. Mimi ndo mwenye Nduthi hata mwenye Nduthi. Sasa Huruma ni pesa kidogo sana hata Huruma? Panda. Huruma kuja uongelee hapa. Unaenda Huruma? Huruma tunalipisha 200 peke yake. Ndio. Sasa panda. Nishikilie vizuri ndio usianguke. Umenishikilia? Sawa, twende bro. Huruma tutafika. Huruma tutafika sahi. Itakuruma. Hebu nishuke. Ona, wacha tuende tu. Ona, madam. Hii service. Ona, Huruma ni hapa karibu. Ona, madam. Si gurumi sasa, imagine utasukuma hivyo hadi nifike. Tutafika madam, usikuwe na haraka. Ni hapa. Iko na. Gurumisha kwanza before. Ni gurumishe? Kwanza. Ona, fanya aje madam. Hiyo service nyo tumekupatia. Mwendo mdogo, tutafika tu. Hapana, mimi sitaki, gurumisha motorbike.
Eh. Sasa hizi ndo gani sasa? Fanya aje basi tulipe hiyo vile tumekubeba kidogo basi. Kutoka hapa mimi silipi kitu. Yes! Madam unajua hii kazi huwezi cheza na kazi. Hii ni kazi kama zile zingine. Huwezi cheza na kazi yetu alafu unasema hapa. Hebu shika hapa. Atunasema tuwezi fanya nini? Hawezi lipa. Sasa time mmenisukuma kutoka hapa. Hebu hakisha hiyo moto. Fanya aje madam. Isende upande hapa tuende huruma ama ulipe hiyo service tumekupatia. Kurumisha kwa mtu. Unajua unacheza na nani kweli? Kazi ya wenyewe sasa. Hebu panda. Panda basi nyingine. Gurumisha kwanza. Panda basi ubebwe. Ndaita guruma tuta. Hapana, mimi sitaki hiyo tabia hii. Huyu anajua vile nilifanya yule madam nyali alikuwa ananyita kama yeye. Umemtoa masikio moja. Usifanye nikufanye vibaya. Hebu panda madam. Panda tu. Panda nikusukume panda. Boka ishajipa manzee alafu anatakaribu mboka nini? Hebu twende. Ama pia mimi nipande. Eh? Lakini twende kazi kwanza. Twende. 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 Huruma lazima tufike.